Ewe mzazi, umetafuta nafasi ya kumakinisha mtoto wako kimaisha na kielimu katika ustadi unaofaa. Basi shule ya msingi ya kibinafsi ya Kenyenya Junior Preparatory School imekuandalia nafasi mwafaka wa kufanya hivyo. Ni shule ambayo iko na msingi wa kielimu na msingi ambao ni wa kidini wa kuwezesha mtoto wako kuwa katika msingi wa kidini. Shule hii imekuwa na umakinifu na uwezo wa kufanya vizuri hasa katika mitihani ya darasa la 8 miaka mitatu mtawalia. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kazi nzuri ametufanyia, kwa sababu ndio mwaka wa kwanza kupata watoto 9, mwaka mwingine tulikuwa tunapata 4-6, lakini mwaka huu tumepata 9/400. We thank God for that. And again, next I want to thank our teachers for the tireless work they have done day and night. Wanafanya kazi mzuri na kwa ukweli imeonekana siku ya leo. Tunamshukuru, tunawashukuru. Hasa tunataka kusherehekea na wana wasasi, wale wasasi wote ambao mko na watoto hapa. Jua ya kwamba hata next year itakuwa zaidi ya hao. Tunataka iwe dabu. Shule hii inapatikana katika mji wa Kenyenya kando na soko la Kenyenya na pia katika eneo la uwanja wa Kenyenya. Mwanafunzi wa kwanza katika darasa la 8 mwaka huu alipata takriban alama 423 na msingi huo umeidhinishwa katika eneo hilo. Shule hii imekuwa inafanya vizuri miaka yote na mwaka huu wameweza kupata alama za 400 ambazo zilikuwa nyingi zaidi pamoja na hata zile miaka zingine, na pia tunaendelea na interviews ambazo zitakuwepo kuanzia wakati wowote. Iwapo mzazi ako tayari kuleta mwanafunzi, tunamkaribisha katika shule hii. Shule yetu ina maji, shule yetu ina basi, shule yetu ina computer room, shule yetu ina majengo ya kufaa zaidi, yale ya kufana, yale ambayo yataweza kumfanya mwanafunzi ahisi kwamba ako katika mahali palipo salama wakati atakapokuwa anapata atakapokuwa anazungumzia kuhusu shughuli za masomo yake. Ukitaka kuwasiliana na shule hiyo, wasiliana kwa nambari ya simu 0719766488 au 0726298204. Narudia, ukitaka kuwasiliana nao, wasiliana kwa nambari ya simu 0719766488. Shule ya msingi ya Kenyenya Junior Preparatory School iko na msingi wa kusaidia mtoto wako kimaisha na kielimu.